Ngong. Hakuna mtu anaweza kufungua biashara. Tunaona venye kote kumefungwa. Kama makala wanateremsha huko. Tafadhali jambazi, at least jambazi unaweza elewa Kenya wanadu makop. Mawe imeondolewa kwa barabara. Kumechoma mawe, lakini bado uko chini kumechoma. Yo ni tiaga. What? Namba ni anua au Ngong wanatoka kunje. Wamezimisha hizi mamoto zilipanga huku bado inachomeka. Another way, kama mnaonaje. Watu wameumia. Watu wana bleed huko wametapatapa. Guys, hapa. Hapa hivi. Unaona kwenye tunaenda? Sawa. Ingia. Madam.